Na nisi upatie ufanta. Natanyo kwa na githeri hapa na diye kwa tuludosi. Alafu kwanza kiliku. So mdosi lazima uwagalie za. Bila ni maana ananiongeleza na ati. Huyu siwezi nunua hata kwa duka yake bali. Nini? Hapa ni kwa nani? Si ni kwako lakini kwa nani? Amefanya nini? Okay. Kama makosa ni mimi. Mimi niko na ati nyingine wewe. Ekelea mimi makosa. Na wewe. Naino ile nyingine. Mimi kama niliachiwa na udogo na ukatoroka na nikakusamehe. Makosa gani inapita hiyo? Eh? Nei. Nilikuwa na hoka otieno onyako udogo na pombe. Kidogo kidogo aniachie msichana. Kumbe msichana naye anaenda jama. Sasa atalipa mpaka hata hiyo pombe. Kuna muhonga. Yeye ndiye tunaye namwambia eh. Leo mzae si alikutaka. Alikuwa na akukua na mini ati watoi wake wametosha kukatiwa. Alikuwa alikuwa rafiki yangu. Alitoa mwingine na rungu teke. Mimi nilikuwa nasema. Hata Rose akija apiga kelele hivi. Mimi nilikuwa nakipizwa na nyaunyo. Sisi mzima. Hebu nipe glasi ile ya plastic. Ai, hatuna hapa. Ai. Na sasa wewe unatupeleka wapi? Labda kikombe kama ile ya kushika. Tukuombe huko kwa jirani. Hiyo hatukosai. Wewe. Mali tumetoa githeri, tulete kikombe. Another one. Another bite. Umejaza. Nani uletee huyu mtu kikombe ile ya nini pale? Kikombe. Ile ya kushika hivi masikio. Unajua yeye amezoea hizi za kushika hivi. Sikina anaigiza vidole bibi. Na tumsoelete maisha ni pale. Ah. Kwa nini niko nini hapo kwa? Kunyamaza siku hizi ume Nako anakuambia unaweza kunywa na straw. Na kufundisha tabia. Yes, straw. Nipati straw. Fujaba. Kumbe straw iko. Anauliza pia